introduction. It will be also a blessing for you. Na itakuwa baraka kwako. Amen. Amen. So let's read from let's start from reading from the book of John 3:16. Acha tusome kitabu cha Yohana 3:16. Yohana 3:16. Are we standing up to read? Are we there? John 3:16. I will read. Somebody turning the Bible. Yes, I will read John 3:16. The Bible says that, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. Amen. Amen. Father God, we are happy to come around your table. We are happy to come here because of the invitation. We are happy, oh Father God, because you are the God who has invited us to this meeting. You are the one who said to your people, come, come, come. And yes, today we have come. We have come, Shore Taba. We have come, Rite Okata Rimeshe Dabata. We have come because of the invitation. As we have come, Mushi Karabeta Boromete Sheminata. Speak to us, O Jehovah. Speak to us, Shira Tekela Masika. Speak to us, transform our life. Teach us, Kopore Shitaba Marata. And we believe and we receive your word. In the mighty name of Jesus. Amen. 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 So, directly, I'm going to start and explain a little bit. What is divine intervention? You see that the Bible, which is from reading that, that God so loved the world and gave his only begotten Son. The love of God na upendo wa Mungu was a force na nguvu that pushed God na ilimusukuma Mungu to come and do something for the world. Ukuja na kufanya kitu kwa ajili ya ulimwengu. Now, na sasa, the whole world na ulimwengu wote was in trouble. Ilikuwa katika shida. The whole world was in trouble. Na dunia yote ilikuwa kwenye shida. And God, lakini Mungu, for him to do something for the world, kwa kufanya kitu kwa ajili ya ulimwengu, decided to give his only Son. Na akaamua kutuma mwana wake wa pekee. This is ever what we call the divine intervention. Na ile tunasema ni ndani ya mbinguni. When the world is by itself, na kama ulimwengu uko pale, there is only destruction. Na kuna kwa destruction pale. There is only death. Na kuna vifo. There is only curse. Na kuna kwa malaana. And there is only trouble. Na mashida mbalimbali. The world, na ulimwengu, is a box, ni karto, of darkness, ya uchafu. Because the world is a box of darkness. Na ile dunia ni mambo ya uchafu. Everything in the box of darkness, na kila kitu ndani ya ile karto ya uchafu, is in trouble. Iko katika shida. You don't need to be clever. Hautakuwa mwenye mjanja. To know that there's trouble on earth. Na kujua kama kuna shida pale. The only reason, na raison pale, they call it the world, na inaisha ulimwengu, is because there's trouble in the world. Ni kwa sababu kuna shida katika ulimwengu. Now, na sasa, when God, na wakati Mungu, loved that thing, alipofurahia ile, for him to fix that thing, na kuprepare ile kitu, he had to take his Son, na alikamata mtoto wake, and introduce him in the box, na kumweka ndani ya ule karton, in the box of trouble, na ile katika karton ya shida, God took his Son and put him inside. Mungu akamchukua mtoto wake na kumweka ndani. So that, kisha, as the Son is in the trouble, wakati mtoto wake atakuwa kwenye shida, he can fix the life of everyone, na ataweza prepare maisha ya kila mtu. That although the world was supposed to be a place of darkness, na ile ulimwengu ambao ilikuwa ya giza, the presence of the Son, na mtumishi wa Mungu, bring a light, na kaleta mwangaza. This is what we call, this is what even the basic of divine intervention. Na ile ndio rezo ya ile intervention ya Mungu. The divine intervention, na ile intervention, it is something divine. Na ile kitu ambacho tunatoka, it's something for the supernatural. Na ni kitu ambacho kiko superior, that enter in the world, na kuingia katika ulimwengu. And as it enter in the world, na wakati anapofika katika ulimwengu, the part of the world, na parti ya ile ulimwengu, that attach to the divine, na inagusa vitu vya mbinguni, is fixed, na inapata uponyaji. Amen. Amen. Am I clear? Niko wazi, unanisikia vipi? Now, sasa, what is the world? Na ulimwengu ni nini?
This world we are living na ulimwengu tunaishi is a thing that started na ni kitu ambacho kilianza on the day when Adam and Eve sinned. Wakati Adamu na Eva walipofanya dhambi. When Adam and Eve sinned na wakati walifanya dhambi, they opened the door na wamefungua milango of this thing we call the world. Na hii kitu ambacho tunaishi ulimwengu. They opened the door wakafungua milango to the thing we call death. Wakile kitu ambacho tunaita kifo. They opened the door to wakafungua milango to the thing we call curse. Ile ambayo inaitwa laana. They opened the door to the thing we call suffering. Na wakafungua milango kila kitu tunaita matsumbuko. All those things. Na hivi vitu vyote came because of Adam and Eve. Vilikuja kwa sababu ya Adamu na Eva. What they did in the garden. Wakati walifanya vitu ndani ya shamba, then we explain. Acha tusome kisha tutaexplicate. Let's turn our Bible to Genesis. Tusome Mwanzo. Genesis 3. Tunasoma Mwanzo 3. We're gonna read the story of the fall of man. Na tutasoma historia ya juu ya kuanguka kwa mwanadamu. And as you read the story, you know that God told Adam and Eve. Unajua kama Mungu alimwambia Adam na Eva to not eat the fruit. Wasikule tunda. And he told them that the day you eat the fruit, now akawaambia wakati mtakula tunda, is the day you will die. Na ni siku ambayo mtakufa. Here we're gonna read in three. We're gonna read around. We're gonna read from four. Tutaanzia tano. When the serpent came to light the womb to see.